Ongwa, jisikie huru hapa ndo nyumbani kama unapapaona. Kwa hivyo kutoka na sisi hapa kwa muda wowote ule, kwa sababu na sisi hapa nyumbani tunahitaji kufanya kazi kwa angalau kwa kupikia, kufulia. Kwa hivyo labda ningehitaji tu nikwambie kwamba toa hofu, hapa ni nyumbani, jisikie huru na karibu tena nyumbani kwetu. Asante boss. Pia na mimi nashukuru na nafurahi pia kuona mko watu wema. Mmenisaidia. Nashukuru sana. Usiwe na hofu. Na tutaishi kama ndugu. Kikubwa tu ni heshima. Choka kwa kweli. Mtoto wangu angelikuwa hapa hivi, ona natoka shamba, nafikia kutwanga sombe. Itoma nishina ema tayo oo msengeine kwa kweli. Yani ni muangai ama anga sana mwana wane kwa kweli. Shimu kumbo wane mwana kabisa. Ongo wane nusaka ondalo nusangabo te alala abo njukila ima yola nilia. Lakini mwana vino. Dorcas, vipi? Poa. Naona uko busy kweli na kazi. Basi tutafanyaje? Ndio maisha. Vizuri sana. Ila
Kuna jambo nitaka nikuulizie. Japokuwa lipo nje ya kazi. Jambo gani? Yule mwanamke ambaye ulikuja naye siku ile kwenye sherehe ya wafanyakazi. Ananiambia kwamba anaitwa Flora. Yule ni ndugu yako ama rafiki tu? Ah. Wewe umemuulizia. Yule ni rafiki yangu. Na kwa nini umemuulizia? Sababu ipo. Unajua yule ni mwanamke mzuri na alinivutia tuniseme hivyo. So naweza nikahitaji kuonana naye kwa mara nyingine. Kama itawezekana lakini. Uwezekano upo ila baba pesa mbele. pesa hakuna mchongo bila pesa. Basi sawa. Nikijipanga nafikiri nitakuambia. Ila usijali, wewe ni bosi mdogo wangu. Usijali, nitaongea naye. Hata pesa usinipe. Nitaongea naye. Alafu tutapanga siku tunaenda hata sehemu mnaongea. Usijali. Sawa, nakuamini sana. Sinajua hicho ndo ninachokupendea. Wewe. Sawa. Haya. Tuko pamoja. Haya, kazi njema. Tuambie. Nasema kuna kitu nataka utuelezee. Ni kitu gani? Ndio bosi. Cha kwanza niwe. Naona kama hii nyumba itanishinda. Na niko na vitu naviona ambavyo sivielewi, sijavizoea. Au vielewi? Ndio bosi. Mimi kuanzia asubuhi sina amani. Kipindi pote nilikuwa nakoropa. Nilianza kuona kama kitu kimeanza kutembea. Nilikuwa nimepozea. Baada yake nikaona miguu. Nimejichora chini. Baada ya muda mfupi ile miguu ikapotea. Mimi naona bosi. Choka. Nataka kurudi nyumbani. Sitoweza maisha. Hivyo huyo binti uko sawa wake? Jonas. Yes. Mimi nasikia vile huyo binti labda hayuko sawa. Kwa sababu nyumba yangu mimi. Sasa mimi sielewi kwenye kwa wapi. Labda mimi nikondoe hofu. Uende ulikuwa na usingizi labda. Ila hicho kitu ambacho unaongea sio cha kweli. Kwa hiyo cha kufanya we kuwa na amani tu. Sawa? Hayo mambo ni ya kwako wewe, sisi hatuyaamini hapa ndani. Sawa? Kwa hiyo wewe jisikie huru hapa ndani, bado utakaa na kazi utafanya kama kawaida. Ila ukiona safari ya pili njoo uniambie. Kwa sawa? Sawa. Ya, isikia uro. Usiogopi. Unajua kaka saizi hayupo hapa. Yupo kazini. Na mimi sikwenda kwa sababu zangu tu za kimsingi. Sasa ondoa hofu. Unajua tangu umefika hapa najisikia ni mtu mwenye amani na furaha tu. Na hisi
kuko kitu ndani yangu ambacho kimejijenga kutokana na uwepo wako hapa. Ila mimi sikuzungushe tu. Maana wewe ni mzuri, mpole, mstaarabu. Kwa kweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Tafadhali. Hapana boss. Mimi sije nivenye vitu vili kwa wakati mmoja. Kazi na mapenzi. Kwanza unahitajika uondoe hofu. Maana ukiwa na mimi kimapenzi, kazi zako zitakuwa nyepesi. Hautafanya kazi nyingi. Umeshaona? Hata unaweza ukakosea makosa madogo madogo, ila mimi nikiwa nitakusemea kwa brother, kwa kuwa ni mpenzi wangu. Hata mshahara pia naweza nikaongea na kaka na akakuongezea. Hayo yote yanakuja kwa kuwa mimi ninakupenda na nina mapenzi ya kweli kwako. Mambo nipe muda kidogo nifikirie. Na kingine, sitaki kaka ajue kama wewe unahusiana mbaya. Sawa. Kaka wangu mimi hatojua kitu chochote. Kwa hiyo ondoa shaka. Sawa. Sasa kwenda. Odi. Karibu. Saviola ma. Lakini yobe mwana. Mbona wa yani yobe tukio ungwa. Inenashi ambela obe mapenzi na wane mwana. Ni tende vile kusudi o ungwini. Wane mwana no si wona mona I obe uyo onaba obe machi. Abe nuni tende vile ebe. Ha? Na onda ungwa ma. Tumani mwangai abino ma. Baba bose shimo mwona yevo ni mwona ungwa no se ma. Kama ole mange ma osa, manye timbwene ni sungole ma na onda ungwa ma. Na iya kamba kawa ungwa ma. Ala jabu kwe. Inena ocho bini na tenda kwa kweli. Ine na ine sha onda obe. Ine sha onda obe ni nyake wa ongwa sha onda obe. Na shike ni obwele bile kusudi ohu. Shiki. Na ungwa. Lakini kechi nso kucho sisi shile ni toma sisi mamone. Na ole mzawadi ni shina rushela ongwa. Wa meyo ma. Kabele ungo mungu kalanga. Sawa ma. Ewe ungo aleo wala taleo ma. Ungo taleo. Ungo ya msenge o. Akile msenge fashive ni ma. Na ungo wamboko o. Wikeka ma ongwa iwa nente mama, bila ongwa shina ishi ma, akile owa kebe ni nena londewe ma. Oo msenge shile nandoko, na shina obola ni wakile fashibe, shike. Sawa, na ongwa, anapa mpapa telecheo, ninaya ma. Sawa baba, mwaikishi. Hauna vashida yose wangu ule nuse ma, ule. Ndiyo. Kono matembele bo peshi shimate elo njema eshi na lile matembele aete na lile matembele na runo suku na nao patalone lo falanga bo pe shi ete em so yo kolaba ndakala ave
Nilenarvo falanga wange ene ano kabisa na ule atacha ne supu chisato ha. Nakanya, aye o. Makale tata. Hivi, aya mambo, unayonaje? Mbona kama yamezidi? Make mauzauza yamekuwa mengi kaka. Afuata mpaka naishiwa. Kuna wakati nakuwa naogopa. Tutafanyaje? Mimi ni jambo kikweli linasumbua akili sana. Kwanza jana ndo mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Niko bafuni naoga. Hai, nishindwa kuelewa kama ni mzimu, kama ni jini, kama ni nini. Sielewi. Alafu haya mambo nimeweza kuyaona kutoka ujio wako wewe hapa. Sasa sielewi kama ni kwenye ulipoka ndio kuna matatizo au ni hapa hapa kwangu. Ndugu wangu. Hapo kuna yeye yuko nyumbani mtu anayafanya. Maana mimi sielewi. Ndugu wangu. Hakuna kitu ambacho nimefanya kaka. Na wala mambo ya kuona mambo ya ajabu ajabu. Hiyo kitu kimekuja na kupotea. Nilikuwa sijayaona mimi. Sasa ukizungumza hivyo maana yake inakuwa kama vile sielewi. Okay. Naomba tule kwanza. Alafu mwingine tutaja baadaye. Okay sawa. Asante. Jo tule, bona na. Ya, asante. Tayari chakula jikoni. Umeshiba? Ndio boss, niko na chakula jikoni. Sawa. Bon appétit. Merci. Alors. Asante. Kuna muda naogopa sana. Maana mambo kidogo ni ya kutisha. Usiogope sana. Shona. Usiogope. Kama ni mzimu, kama ni jini, utadhibiti tu kwa njia yoyote ile. Kwani yule mzee kule kwenye kijini ashakufa? Mzee gani? Mzee mmoja hivi anakuwa anaitwa kama Tony Tony. Tony Tony. Yeah. Mzee Tony Tony, nimekumbuka. Yule mzee na siku nyingi nilikuwa sendi kule kwake. Sasa mbona umemuuliza? Hamna. Nimekumbuka tu. Yule mzee kama mzee mchawi sana. Sana kipindi kile. Ongwa. Karibu. Asante. Habari za hapa? Salamu. Wana kama umeshtuka kulikoni? Ha. Nebu kaa. Wana bosa hata pali kusa. Ah, kaa kama kisu lifukua wana. Ha? Sisikia uru kaa. Ah, vizuri mpendeza wa. Wala ni wewe na simu. Ah, nasikia kifukutu kingi. Kwanza no, sorry. Mambo ndugu na ufaka wati. Kama utajada kia nijisikia uro. Ufua? Ya. Sika mimi kaba sana, njoo ni ufua kuyuma. Sika mka basi. Ebu nitowe. Ebu teoko kwa nyoma kidogo. Vizuri sana.
No, usiweke hapo. Naomba unipeleke chumbani. Chumbani? Yeah. Jisikie huru.